Asanteni sana. Sawa. Leo ni siku ya kuwani. Tulipiga kura hapa, mukapiga foleni, mukaamka asubuhi na mapema. Kiongozi kishafika mara ngapi? Mukapanga laini. Wakakuja wakasema na ile basi ni mzuri, mimi napeana mchana peupe. Niko na basi nyingi za MCA, niko na za gavana, za president, lakini siwezi kuja kupeana hapa kwa sababu wanajua ni watu wawili watatu wamepata. Lakini akale wanapeana mchana peupe, kumaanisha iko safi, si ndio? Na leo kuna wakaanza kutembea, vijana wanasema sasa sapoti imebaki bure. Akiuli jamaa anaenda kusoma gavana Vihiga. Mimi nilianza Vihiga kuambia wamekuwa na mtu kumbavu anaitwa Mudavadi wamuondoe. Na wale watu wakakubali. Mimi niliwaambia wakati wataniona nauliza kura Vihiga itakuwa kura ya the President of the Republic of Kenya. Mimi siendi kuuliza kura Vihiga. Mimi nimezaliwa hapa, ninaishi hapa Matisi, mnajua nyumba yangu, hapa ndio nimezaliwa, hapa ndio nitazikwa. Hakuna mahali naenda. Wale wametuma kwa sababu nimebaki kule waambie ngoo. Nitasimama hapa hadi mniambie mmetoka. Sawa sawa. Uko tayari? Mmetoka niende. Niendelee. Wakati wewe umetoka na kale tukoone. Naenda Kakamega, naambia watu ya kwamba wamepoteza miaka 40 kwa watu wa kumbavu. Umesikia? Mimi nilikuwa miaka 3. Hao wakina Mudavadi walikuwa mawaziri. Nimesoma na shida, nimeenda kusomeshwa, nimesaidiwa, nimerudi kutafuta kura, nimepewa, bado ni mawaziri. Kwa hao watu waenda mawasiliano. Waenda mawasiliano. Mmeiona hapa Choo imeandikwa Mudavadi? Mmeiona wetangu na ikiwapea masa? Hawa watu wamepoteza uwezo wa Uhuya. Na tunasema wafanye nini? Wafanye nini? Na kama wewe ni kijana ama mtu unatumiwa, wakati tunasema viongozi ambao wamezurudisha jamii nyuma waende, wanatuma vijana atuwakuje kuinyorosha. Wewe kijana jiulize, Mudavadi anakujua? Wakati nilichukua kijana nikapeleka jeshi. Wetangu alikuwa speaker na hapo speaker. Wakati nimechukua kijana wenu nikapeleka jeshi. Huyo wangu alikuwa kwa serikali mako kwa serikali. Wanajua na Ruto mawajuani. Ruto akikuja hapa na mtakuwa mtakuri. Kama wao kwa serikali na mimi mtu wa opposition ndio napeleka vijana wangu kwa jeshi. Hao watu ni wapumbavu, sio wapumbavu. Wapumbavu sio wapumbavu. Wao wasiende. Wanaenda wasiende. Kama mimi niko opposition, wanaleta basa mbele ya watu wa umati. Nani ya kotondo bwana? Nani ya kotondo? Nikiingia serikali nitaenda matunda masitaleta. Nikienda serikali nani ako na muda ya kuleta wananchi matunda? Kama hii kidogo mmenipea nataka nayo kazi. Nikipewa mingi mtakuwa na mtatoro. Kama waendelee siendelee. Waendelee siendelee. Kama fara. Sio pale zake ni mbona kesi. Nyota. Niko ni nyota sina. Sasa kwa kuna nyota ana. Na hii mjengo nimesimama. Hii mikorofo nimeanzisha. Ikifika hii mwaka itakuwa imeisha. Na hii mikorofo mwaka wa kwanza. Korofo ya kwanza kujengwa Kuwani imejengwa na kale. Korofo ya kwanza Matisi sekondari imejengwa na kale. Korofo ya pili Lukuna sekondari primary imejengwa na kale. Korofo ya kwanza Chatoto kale kwa Amisi sekondari imejengwa na kale. Korofo ingine itaamuka pale Masinde Mlevu. Korofo ingine itaamuka pale Sekolumba. Ikifika miaka 5 tutakuwa na makorofo tunaweza kuishi nayo. Sawa. Maendeleo sio maendeleo. Yale maendeleo si endelee. Uko na ndoto aduna. Tunataka kuanza secondary.
nimewapea 2.7 million. Hiyo check mwalimu mkuu ameenda nayo amepeleka shuleni. Ukisikia jina imesoma kwa barua yako, inaandika amount na shule na jina yako. Peleka hiyo barua kwa shule, pesa tayari ziko kwa shule. Sawa? Hiyo barua uko nayo, it is as good as money. Tuko pamoja? Na nimeambia walimu wakuu, nimekuwa nao leo asubuhi pale social work. Nimewaambia kwamba kama Sajikolumba zinawapea 2.7 million. Hiyo ni pesa mingi. Na nimewaambia walimu 2.7 million is a lot of money for a school. Hata kama mtoto atakuwa ajalipa school fees asimkuza mtoto yote shuleni. Sawa? Because nimepewa pesa mingi kwa shule, hata kama mtoto amekosa kumaliza asimkuza mtoto kwa sababu pesa ziko kwa shule. Wampe muda kama kale wanajifunza kwa awamu ya pili. Sawa? Hayo ndio nimewapea 2.6 million. Masinga Muniro, nimewapea 2.7 million. Kwani secondary, 500,000. Kuna mashule zingine kama gani? Karoleni,